Mugusita Renge, you go. Wanjan and Ramana. Moroki Bariwanjan and Rasa Kabisa. Yes. Your Excellency, nashukuru sana, nilikuwa na consult kidogo, nikiwambia Yesu ni Bwana, Shetani ni kumbafu. Iyo tu siku sema maneno mengi na nikasema, Your Excellency, hawa watu wameniambia kwamba, ile historia ambayo umekuwa nao, pamoja na wao, hawawezi kuiachilia. Na by the way, hata tukiwa tumeketi hapo Your Excellency na mheshimiwa governor wangu, Simba Arati, na kazi pamoja. Tumesema ya kwamba hakuna vita Kisii. Yeye ni governor, mimi ni mbunge, siasa iko 2027, hakuna kura hapa katikati. Tunataka kuja kwako tufanye kazi pamoja. Hatutaki vita hapa Kisii. Na hiyo ndio tumekubaliana. Na pia namuomba hii kwa Kiswahili ya kwamba mheshimiwa governor, ukipanga kazi yako ya county kwa heshima kubwa, wakati unapanga MCAs wako, wacha kusahau MCAs wa UDA na Kenya kwanza. Kwa sababu juzi pia ulipanga MCAs, ukapeleka MCAs 45 China, wote wa Azimio. Akina Buhari wakabaki hapa bila kuenda kule China na wapate hata kitu vile ulikuwa unapea wale wengine. Hiyo maneno ya kuweka watu ya Kenya kwanza kando na Azimio kando, hiyo tumekubaliana tuweke kando ili tufanya kazi pamoja bila kuchagua mlengo, kwa sababu sisi wote ni jamii moja. Ama namna gani? Na nyinyi waheshimiwa, muheshimu pia huyu governor wetu, na sisi tumekubaliana tutafanya kazi pamoja bila upendeleo. Nikimalizia Your Excellency, ninakuomba tafadhali. Juzi niliona katika Gata Press wakiandika maneno mbili tatu ya maendeleo ambazo zinaendelea kufanyika hapa. Your Excellency, walipunguza kidogo. Nilionelea walisema hapa Kisii ati umeweka kilomita 85 peke yake. I can confirm today, tulikuwa tukiwa na mheshimiwa Ishungwa, that katika ile program ambayo niliona umepanga, sisi kama hii jamii umetupatia kilomita 150 mpya. Na hiyo tunakushukuru sana. Niliona Gata Press wakiandika 85, but we want to appreciate you for the 150 kilometers ambazo zinajengwa. Lakini wakati zitaanza kujengwa, Your Excellency, ukumbuke watu wa Nyaribari chache tafadhali. Kwa sababu hao watu walisimama pamoja na wao, na wewe, percentage yao ilikuwa kubwa sana. Ya mwisho, Your Excellency, sisi tunaheshimu viongozi wote, tunaheshimu mheshimiwa Raila Odinga, tunaheshimu kila kiongozi. Ile tu kitu tumekataa, Your Excellency, ni kwamba watu waanze kukukejeli, walianza kukukejeli.